Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City. Tuliokuandalia hii leo kutoka Umoja wa Mataifa ni mahojiano na kijana Ian Tarimo kutoka Tanzania kuhusu taasisi ya Tai ambayo inatumia mbinu mbalimbali zikiwemo teknolojia ya 3D ili kupeleka ujumbe muhimu kwa jamii. Na leo katika mashinani tutaelekea nchini Somalia ambako tutakutana na mfugaji jimboni Jubaland. Ambatana nami. Ni Jumatano ya tarehe 20 mwezi Aprili mwaka 2022 na kukaribisha tuwe sote na leo katika mada kwa kina ni mahojiano na Ian Tarimo, kijana anayeongoza taasisi inayotumia masimulizi, michoro, teknolojia na video na vyombo vya habari kuhamasisha masuala mbalimbali katika jamii. Lakini kwanza ni habari kwa ufupi na Sunta Masoi. Habari kwa ufupi. Kikosi cha ujumbe wa Umoja Mataifa wa kulinda amani nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC MONUSCO kimeendesha operesheni katika mji wa Beni jimboni Kivu Kaskazini dhidi ya ngome ya waasi wa kikundi cha ADF huko Mount Hoyo na kufanikisha kutokomeza masalia ya wapiganaji kwenye maeneo matano. Kupitia ukurasa wake wa Twitter, kikosi cha MONUSCO kimesema mashambulizi yalianzia angani kwa helikopta na kisha kumalizikia ardhini. Mratibu wa Umoja Mataifa masuala ya kibinadamu nchini Jamhuri ya Afrika ya Kati CR Dennis Brown ameeleza mshtuko wake kufuatia mashambulizi mawili ya hivi karibuni dhidi ya wafanyakazi wa mashirika mawili yanayotoa misaada ya kibinadamu wakati wakiwa kazini kusini mwa nchi hiyo ambako wahudumu saba walijeruhiwa, mmoja wao mahututi. Taarifa iliyotolewa leo huko mjini Bangui CR na ujumbe wa Umoja Mataifa kulinda amani nchini humo MINUSCA inasema majeruhi wa mashambulizi hayo yaliyofanywa na watu waliokuwa na silaha ni wahudumu sita wa kibinadamu na mhudumu mmoja wa afya. Na shirika la Umoja Mataifa la afya duniani WHO nchini Ukraine linasambaza katika hospitali zote zisizo na umeme kabisa au zenye umeme usiotosheleza generator kwa ajili ya kuhakikisha kuwa huduma kwa wagonjwa zinaendelea bila mkwamo wowote. Kupitia ukurasa wa Twitter, Dr. Jan Habich, ambaye ni mkuu wa WHO nchini Ukraine, ameonyesha baadhi ya jenereta hizo za umeme, akisema zinapelekwa kwenye maeneo ambako mapigano yameshika kasi. Tayari WHO imepeleka jenereta saba katika miji ya Bucha, Irpin, Borodyanka, Ivankiv, Makariv na Vrozel kwenye mji mkuu wa Ukraine, Kiev. Mwisho habari kwa ufupi. Shukrani sana Asumta Masoi kwa habari kwa ufupi, na hapo baadaye tutaelekea nchini Somalia. Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilikapilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia. Ni habari za UN, habari za Umoja Mataifa kuhusu amani, usalama, maendeleo, haki za binadamu, siasa na uchumi. Hali kadhalika, makala kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs au Agenda 2030. Unasikiliza Idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka New York. Ni habari za UN kutoka hapa Marekani kupitia katika channel yetu ya YouTube Habari za UN na katika televisheni wa shirika kote duniani, na vile vile unaweza kutembelea wavuti wetu ambao news.un.org kwa SW kwa taarifa, makala, video pamoja na maelezo. Mimi ni Arnold Kayanda. Tunasonga mbele na sasa ni wasaa wa habari yetu kwa kina. Na kama nilivyokudokeza muda mfupi uliopita, leo katika mada kwa kina ni mahojiano kati yangu na Ian Tarimo, kijana anayeongoza taasisi inayotumia masimulizi, michoro, teknolojia ya video na vyombo vya habari kuhamasisha masuala mbalimbali katika jamii. Taasisi hiyo inayofahamika kwa jina la Tai au Tai Tanzania, katika miaka hivi karibuni imefanikiwa kuungwa mkono na mashirika ya Umoja wa Mataifa likiwemo la kuhudumia watoto UNICEF na pia shirika la idadi ya watu na afya ya uzazi UNFPA, ambapo mradi wa UNICEF ulihusu usafi wakati wa hedhi na UNFPA ukiangazia unyanyasaji wa kijinsia na ndoa za utotoni. Ian Tarimo anaanza kwa kueleza namna walivyoanza na namna walivyoamua kuanza kutumia teknolojia ya katuni za 3D. Ile miaka mitatu yetu ya kwanza tulikuwa tunafanya kama vijana wengine, tukwenda kwenye jamii, tunajaribu kuongea na wadogo zetu, jamani pendeni shule itakuwezesha kufikia ndoto zako, lakini vijana walikuwa hatusikilizi kama tulivyokuwa tunategemea. So tuligundua kwamba tukitumia kitu cha kiubunifu tutaweza kuwashirikisha zaidi, tutaweza kuwafanya watoto wapende tunachokifanya, na kwa kupenda tunachokifanya ni rahisi ya wao kubadilika mitazamo yao. Na ndipo tulipoamua kama vijana
kuanza kutumia tunaita katuni chapa tatu au animation films ambazo zilikuwa zinatokana na hadithi za watoto wenyewe katika mazingira yao. Kwa sababu tulichogundua suluhisho ambayo ni ya muda mrefu haitakiwi toke upande mmoja. Sio serikali peke yake wala sio wazazi peke yake, ila ni kila mtu atimize wajibu wake. Kazi nzuri sana mnafanya. Shukrani sana. Na mpaka sasa mmefikia jamii kwa kiasi gani? Kwa mfano naweza nikatoa mwaka jana 2021 tumefika shule 80 ambazo ziko katika wilaya 7. Tumeweza kwenda Ngorongoro, Sengerema, Pemba, Morogoro, Kasulu. Kwa hiyo tunajaribu sana kwenda sehemu ambazo hazifikiki, kwa sababu actually kwa jinsi tunavyotengeneza ya maudhui hatutengenezi animation peke yake, kwa sababu tunaelewa kwamba kwa jinsi nchi yetu ilivyo Tanzania na Afrika kwa ujumla, sio kila mtu ana uwezo wa kuwa na smartphone na akaweza kutumia the computer, na sio kila mtu ana internet na umeme. Kwa hiyo tunachokifanya, tunatengeneza maudhui katika mfumo wa katuni chapa tatu au 3D animation. Kisha tunaweka kwenye television, tunaweka kwenye social media, tuna platform yetu ambayo inaweza ikawa accessed for free, watoto wakajifunza. Lakini maudhui yale yale tunayatengeneza pia kwa mfumo wa radio drama au maigizo ya radio. Na tunafanya kazi na tunasema radio za kijamii. Kwa mfano kama ukienda kule Ngorongoro kuna Loliondo FM. Kwa hiyo tunatumia ile maudhui tunawapa kule Loliondo FM. Ambao ni washirika wetu pia katika Umoja wa Mataifa. Asante sana. Na tofauti na kwa kila wilaya kuna radio zao. Kwa hiyo tunahakikisha tunatengeneza maudhui yale yale kama mtoto akuyapata kwenye TV au kwenye mitandao yetu hii aweze kupata kupitia kwenye radio, kwa sababu radio bado ni namba moja kwa kuwafikia watu au kuwapa habari watu Tanzania. Cha tatu tunaiweka maudhui yale yale kwa mfumo wa comics kwenye michoro, kama katuni. Kwa tunakuwa na ujumbe ule ule tunaweka kwenye mfumo wa michoro, na kisha tuna printi nani kubwa hivi, kisha tunaweka kwenye hizo shule. Kwa mwaka jana tumefikia shule 80. Kwa kwenye shule 80 utakuta hiyo michoro ipo, mtoto anaweza kujifunza at least na bado anapata ujumbe ule ule, kama ni mwalimu ni mzazi atapata ujumbe ule ule. Kwa ukiangalia tunajaribu kutumia njia zote, kuanzia njia ya kutumia kwenye television, kutumia mitandao sasa hivi imekuwa maarufu sana, kutumia radio ambayo bado imekuwa ni inategemewa zaidi vijijini, tunatumia hizo comic, vitabu vya kuchora, lakini pia tunatumia partners au washirika wengine. Kwa unaweza kukuta labda tunaelezea tatizo la maji, lakini kuna organization nyingi, taasisi nyingi sana zinadili na haya mambo ya maji. Je, tunaweza kushirikiana nao kwa kuwapa hii haya maudhui ili waweze kuwasaidia kwenye kazi zao. Kwa mfano kama juzi hapa tumeshikiana na WaterAid, wana mtandao mkubwa East Africa nzima. Kwa hiyo kupitia maudhui yetu wataweza kusaidia jamii yao. Kwa hiyo sisi hatuamini kwamba sisi peke yetu au mtu mmoja anaweza kuleta mabadiliko, ila ni kwa kushirikiana na wadau wengine, kushirikiana na serikali, walimu na wazazi na watoto wenyewe toka wakiwa wadogo. Sawa. Umesema mna eneo lenu pia, platform yenu ambayo mnaweka vitu vyenu. Ndio. Inaitwa Tai kama jina linavyosema, tai.or.tz katika mtandao. Katika mtandao. Ukienda pale ukitaka kusikiliza, kuna sehemu unaandika tu sikiliza, utakutana na yote ambayo tumetengeneza kwa mfumo wa sauti. Ukitaka kuangalia hizo filamu zote, filamu zetu ziko pale. Ukitaka hizo comic, vijitabu, michoro, utakutana nayo pale. Ukitaka kuchapisha, labda unataka kutumia nyumbani kwako, unaweza ukachapisha tu pale bure ukaweka yote. Lakini kwa tunavyozidi kwenda mbele, tutakuwa pia watoto watakuwa na uwezo kujadili, itakuwa pia unaweza kujifunza pale. Kwa mfano utaangalia kuhusu unyanyasaji, ikaja wazo, kumbe kunyanyaswa ndio kuko hivi. Tunataka mtoto awe na uwezo wa kupiga simu, labda kutoa taarifa kwamba kuna mtu nimeona ananyanyaswa. Kwa hiyo tutakuwa na uwezo wa mtoto kufanya hivyo, au mtu yoyote anaweza kufanya hivyo akapiga simu. Lakini pia kutakuwa na uwezo wa watoto kujadiliana. Anaweza kata na maswali zaidi. Kuna sehemu pale itakuwa inaitwa jukwaa ambapo watoto na mtu yoyote anaweza akawa anajadiliana juu ya topic husika. Lakini pia sehemu ile ile mtu anaweza kata kujifunza zaidi. Kwa hiyo kutakuwa kuna links au tunasema viunganishi ambapo mtu anaweza kujifunza zaidi. Na sasa tuingie katika tuzo. Paka sasa hivi tumepata tuzo 4. Hongera sana. Asante. Mwaka jana tulipata tuzo ya animation, filamu ya animation bora Tanzania kutoka serikali ya Tanzania. Na animation hii ilikuwa inaangazia changamoto wanazopitia watoto wenye albino. Mtoto mwenye albino ana changamoto nyingi sana kutokana na imani za potofu. Na pia ni mtoto wa kike ambaye alikuwa anapenda sana
kubuni, anapenda science, lakini kutokana na muonekano wake na kwamba yeye ana ualbino ilikuwa ni changamoto nyingi sana. Kwa hiyo tujaribu kupitia hadithi hiyo na kuonyesha jinsi gani mtoto mwenyewe alijaribu kupambana na changamoto hizo ili kuweza kufikia ndoto zake. Kwa hiyo katika kipengele cha filamu bora Tanzania mwaka jana chini ya Wizara ya Sanaa, sisi ya kwetu ndio iliyopewa. Mwaka huu kupitia inaitwa Kwetu International Film Festival ndio juzi tumeweza kupata pia zawadi kama filamu bora Afrika Mashariki. Na filamu hii ni filamu inayohusu ni jinsi gani watoto na jamii nzima wanaweza wakapambana na malaria. Nadhani tunafahamu ni jinsi gani malaria imetutesa sisi kama Waafrika. Na tumekuwa tunajaribu kuelewesha watu kutumia njia tofauti tofauti kupambana na malaria, lakini kwa sababu ya tabia na mazoea inasababisha watu wasiweze kushindana na zile changamoto. Kwa kupitia hii animation tumejaribu kuwaelewesha watu kwa njia nyepesi sana ni jinsi gani wao wanaweza kupambana na malaria. Na ndipo tumepata tuzo juzi. Lakini pia Zanzibar kulikuwa kuna Watoto International Film Festival mwaka huu mwanzoni mwezi wa tatu, na pia tuweza kupata tuzo tatu kupitia characters na animation zetu ambazo tumezitengeneza. Lakini pia kulikuwa kuna janga la corona, na kupitia janga lile walijaribu kuangalia vijana ambao wametumia njia za ubunifu za kuweza kuelimisha jamii kuhusiana na janga la corona. Baada ya hili janga kuingia kulikuwa kuna maelekezo mengi sana ya nini kifanyike. Lakini wakati tuna tahamaki, vijana wadogo walikuwa waelewi ni nini inamaanisha kuwa na uviko 19 au corona. Kwa hiyo sisi tulitumia ubunifu wa kutumia nyimbo na animation na kuonyesha zile hatua zote za kunawa mikono na kwa nini wanawe mikono na waishi vipi bila uoga, lakini kwa kufuata masharti ya wauguzi au wataalamu. Na kwa kufanya hivyo kulikuwa kuna shindano la wabunifu kutoka UKAID la vijana ambao wanatumia ubunifu kuelimisha watu kwenye janga la corona, na sisi tulikuwa ni moja kati ya watu ambao tulipata zawadi ile. Kwa hiyo tunashukuru wanaotoa tuzo kwa sababu wameweza kuona mchango wetu, lakini sisi tunafurahi zaidi tunavyoendelea kuleta mabadiliko katika jamii kwa sababu jamii ndio inahitaji kazi zetu zaidi. Asante sana. Ni Ian Tarimo kutoka Tanzania akizungumza nami katika viunga vya makao makuu ya Umoja wa Mataifa hapa jijini New York, Marekani. Na sasa katika mashinani tuungane na mfugaji Halbai Suman Mohamed akiwa Gedo, jimbo la Jubaland nchini Somalia, mnufaika wa mradi wa shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF, mradi ambao umewasilisha maji kwa watu milioni 1.2 mwaka huu huko ukiwasaidia lishe, afya na miradi ya kujisafi. Kosekana kwa mvua dolowo kulisababisha ukame. Tayari tulikuwa tumefurushwa na tulikuwa tunateseka. Ukame ulisababisha watu wengine kukimbia na kuja hapa. Tulipata maji safi. Shule zilipata maji kwa ajili ya watoto kunawa mikono. Familia yangu ilipata maji safi. Majirani zangu, shule na hospitali walipata maji safi. Kila mtu alinufaika. Kila la heri Halbai Samani Muhammad kwa ujumbe huo. Basi kufikia hapo nami sina la ziada, tukutane tena kesho hapa hapa, lakini kwa sasa unaweza kutembelea wavuti wetu ambao news.un.org/sw kwa taarifa nyingine mbalimbali, na pia tafadhali subscribe kwenye UN News YouTube channel yetu Habari za UN na katika ukurasa wetu wa Twitter Habari za UN. Kwa niaba ya wote walioshiriki, mimi ni Arnold Kayanda, ninakutakia amani na kwa heri kutoka Umoja wa Mataifa.